Kidiki ana nafasi mwafaka ya kuunganisha watu wote wa Mlima Kenya. Si kuunganisha ili kupigana na wale watu wengine, kuunganisha ili tuwe na ushirika hapa wenyewe kwa wenyewe, na kuunganisha watu wa Mlima Kenya na Wakenya wengine chini ya uongozi wa William Ruto. Na mimi niliambia watu, mimi nilikuwa kwa baba, naye baba akahama, na akahama na nyumba yake akaenda kwa serikali kuda, serikali ya upana, hii broad based government. Kwa hivyo mimi niko kwa hiyo serikali. Na mimi kwanza nilikuwa nimepata shida kidogo. Watu wako huko ndani tunajaribu kuingia, tunaambiwa sisi shareholders tusiingie kwa hiyo serikali. Mimi wakati wa mwisho niliingia Karen, makao makuu ya naibu wa rais, ni wakati William Ruto alikuwa naibu wa rais. Huo wakati mwingine sisi tunafungiwa, ati sisi sio wanahisa. Mimi naotaka la muomba naibu wa rais Professor Kidiki afungue milango ya ofisi ya naibu wa rais, iwe ni ofisi ya Wakenya, isiyo ni ofisi ya watu wa Mount Kenya, isiyo ni ofisi ya watu ambao walipiga kula kutoka upande ule, isiwe ni ofisi ya wachache. Na tunataka hiyo hadithi ya wanahisa iishe katika taifa la Kenya, ili tuanze kuonekana sisi wakaaji wa Mount Kenya kama Wakenya wengine. Na mimi namuomba haraka sana akiingia kwa ofisi, hata kama cheo sio cha Mount Kenya. Mimi najua hapa katika Mount Kenya hiyo miaka mbili tumepoteza miaka mbili, mfutano ya ni nani mkubwa, ni nani mwenye hisa, sijui ni nani ametoka Nyeri, nani ametoka Murang'a. Namuuliza hiyo ukulasa iwekwe katika kaburi la sahau, kwenye kubukubu. Na hiyo ni historia ya miaka miwili ambao Mount Kenya imepitia, ambao tungetaka kusahau na kusahau kabisa. Na pia ningewaomba wakaaji wote wa Mount Kenya, mambo ya Gachagua iishie hapo. Tusianze kufuata hiyo story kuendelezwa. Msimamo umetoka kutoka kwa bunge, na naibu wa rais mpya amekalia kiti. Kwa hivyo tusianze kusukuma vita zaidi kwa Gachagua tena. Sasa tufungue ukurasa mpya kama watu wa Mount Kenya. Na pia nimuulize Gachagua afanye na sisi, afanye na Kidiki, na sisi tufanye na Kidiki. Na mimi nimetangaza kwa mara ya pili sasa. Sasa mimi nataka kuwa katikati ya hii serikali, kwa sababu milango imefunguliwa. Milango ilikuwa imefungwa ili tuweze kukaa sasa na naibu wa rais, tuongee ile mambo ambayo tulikuwa tumechelewa kufikisha katika Mount Kenya, mambo ya maziwa, mambo ya kahawa, na mambo ya ukulima, na mambo ya wafanya biashara wadogo. Kwa hivyo mimi yangu leo ilikuwa ni kutoa shukrani kwa bunge na kumwalika bwana Kidiki katika Mount Kenya akuje tufanye kazi na yeye. Na pia nimwalike Rigathi Gachagua pia asikuwe na kinyongo, hiyo mambo imepita, hiyo ni historia. Ashikane sasa, tushikane zote, Gachagua, Kindiki, Wairia na wengine wote, ili tuweze kuimarisha maendeleo katika Mount Kenya na maendeleo katika Kenya mzima. Mimi hiyo ndio maoni yangu. Na kuna wachache nilikuwa nasikia wakisema ati hii mambo Gachagua itaumiza serikali. Mimi nimekuwa rafiki ya Ruto kitambo. Wow.